Aniaje nikuulize naweza nipiga hizo ni maswali gani unaniuliza bila okay hata naweza kupiga okay hata sina ubaya sipo na ubaya sio unaniuliza kama naweza kupiga nikuulize yeah. Tipewa chance yeah. Kama vile Erico alikuwa anapigana na Caligraph sana sana ni Caligraph sana na mimi nikuwe kama Erico so unaweza nipiga sio chance nipewa saa hizi. Okay, siulizi kwa ubaya. Hata mimi sijasema kwa ubaya. Ni vile mazee unakaa kuna vile umestunya inawe. So na mimi natoka shughuli zangu na nimeza kani. Okay. Hata sikuwa na ubaya. Hata naweza uliza mzee mwingine mwenye anakuja tu. Unajua sio ya mapaki yako naweza kuuliza kama unaweza nipiga. Watu ni wengi wa kuuliza hii maswali. Sasa sema si maswali kwa nini hapo kuuliza watu kama unaweza. Hapana, sema tabia yangu. Si kusema hivyo. Nini bana shida ya Kenya? Ndio maana amejaa na waibia siku hizi nikubali. Mimi niko nauliza. Nikipewa chance. Naweza niipiga. Nikipewa chance. Tuseme tu hii ni ring. Niambiwe na nini nakwambia si nipewe hiyo chance. Cheki. Si useme kwanza kama unaweza nipiga ama unaweza nipiga. Si nataka nijue kama naweza kupiga. Juu leo ndio siku ya kwanza tunakutana mimi. Sisi kuya kwanza, mimi na kuonanga ukipita hapa. Ni vile masaa ni vile naonanga unakaa tu umejijaza tu peke yako. So mimi siku moja nikasema, haikoni huyu jamaa anajifanya nani eti so wewe niambie. Niko na pesa za kwenda. Bali nimekupata kama umekaa chini, uko na mali za kwenda. Nataka kwenda pahali pengine. Nataka kuuliza, niko na watu kama 10 nataka kuuliza kama anaweza nipiga leo. Niambie. Wewe niambie. Wewe uko jobless. Acha kuuliza. So, niambie. Niambie kama naweza kupiga. Naweza nipiga. Alafu nikikwambia naweza kupiga. Sijui kama nitaenda kuuliza mtu mwingine kama anaweza nipiga. Unatafuta yule mwenye anaweza piga. Mimi nitasema natafuta mtu mwenye anaweza piga. Nasema mimi kazi yangu ni ya kuuliza watu kama anaweza nipiga. Sasa hiyo ni kazi gani? Kazi ya kuuliza watu kama anaweza kupiga. Buda. So utafute kazi. Sasa nataka kunifika. Ama tupigane tu hapa saa hizi. Ndio unajua unaweza pia. Sasa sijasema tupigane. Maana unauliza kama naweza. Unia Studio. Unajua ukiniambia kama unaweza nipiga na mimi nitajua. Kama unaweza kibi, kama unaweza kibia. Unajua si lazima tupigane. Unaweza ushagumi na mimi nipote. Na nini Kenya tukona democracy? Tukona democracy tema niulize, hii government ya Jubilee imekataa kuwapea kazi kabisa mpaka utafuta kazi kama hiyo. Sasa kazi yako ni kusimama kwa barabara, mtu akipita unamuuliza unaweza nipiga. Sasa ukipigwa ukiwezia. Wewe niambie. Mimi nataka tu niambie. Kama utanipiga nitakimbia. Mimi ni mnyonge, sina nguvu ya kupigana na nyenye. Na kwa nini unauliza maswali kama hizo? Juu, mimi naonaga tu napitia hapa. Nimejijaza. Mimi nikasema acha nikuulize kama naweza nipiga. Unajua? Niliona hii movie ya F9. Nikaona John Cena anapigwa na Vin Diesel. Na huyu jamaa John Cena amekula reso kutoka akiwa mdogo. Saini mkubwa. Na alikuwa anapigwa na nani? Na Vin Diesel. Sasa mimi nikasema hata mimi nimewatch movie za kung fu nikiwa mdogo. Sawa. Sema niko poa. Naweza kuwa sijajaza lakini niambie. Mimi nataka kwenda tu zangu. Niko na watu wengine hata kuna mshana anakuja pale. Nataka pia kumuuliza. Sidio. Kama ndio. Nijue mtu mwenye akona njeve, ndio yule anaweza mpiga. Sasa huyo ukiona akona njeve usiku ningeata tu kumpiga. Sasa tuseme in short wewe ni kinisi. Ndiyo? Sasa mimi ni mtu.
mimi si kusema mimi ni muizi, mimi si muizi. Mimi si muizi. Hakuna mtu ninaibia, mimi si muizi. Mimi nimeuliza tu niambie. Hata nataka kwenda hivi, niambie unaweza nipiga. Niambie unaweza nipiga. Nataka kuuliza jamaa mwingine mwenye anakuja pale. Eh, niuliza. Yeye akisema hawezi kupiga jioni, yeye atapiga ongea. Hapana, akiniambia naweza mpiga. Ai. Mimi namsukuma kwa mahili na napotea. Hiyo ndio kazi. So. Unaweza nipiga, nataka kwenda. Niko na pesa nyingi za kwenda. Yaani vijana siku hizi mmekosa kazi, ndio kazi mnafanya kwa barabara. Sasa wewe hata. Wewe unaitwa nani? Wewe ni hapo unaenda hapo. Hapana, wewe ni abia. Unaweza niacha chini. Ah, siwezi kupiga.